Naitwa Josey Ben Vitonga na nakushukuru sana kwa sababu ya kuwa mwaminifu katika uvumilivu kana kwamba kuna tension katika taifa letu la Kenya, na ningependa nikuletee neno ambalo ujumbe unayosema amefufuka kwa ufupi sana, najua ya kwamba utabarikiwa. Mathayo 28 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa saba. Na ningeomba ya kwamba tusomewe. Mathayo 28 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa saba. Ni Mathayo 28 kuanzia mstari wake wa kwanza hadi wa saba, neno lasema hivi: hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalini na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu ya malaika wa Bwana alishuka kutoka binguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumuogopa, wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu, akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mtanitafuta, na mtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka, kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa, nanyi nendeni upesi mukawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, atawatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomuona. Haya nimekwisha waambia. Amen. Mtazamaji wangu, nataka nikuletee ujumbe huu unaosema ya kwamba Yesu amefufuka. Na ninapokuletea ujumbe huu, ni vema nikwambie ya kwamba kumekuwa na viongozi wengi wa dini ama wengi ambao wameanzisha makanisa, na kuna wengine wamefariki siku ambazo zimepita na tumewasahau. Lakini wakati tunanena kuhusu Yesu ya kwamba amefufuka, Yesu ni kiongozi peke yake ambaye kana kwamba alifariki, kishae alifufuka, na siku hii ya leo tunapozungumza ako hai na anatutetea. Na ningependa nikwambia kwamba kifo cha Yesu hakikuwa kifo kama cha watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku zile za wakati Yesu alifariki, watu walikuwa nasema ya kwamba ni watu ama viongozi ama vyombo vya habari vinasema ya kwamba amefufuka, ako wapi? Sasa kuna maombolezo, ni azikwe, na mambo hayo yanasahaulika. Lakini tukikuja katika kifo cha Yesu, ndicho kifo peke yake ambacho kilikuwa ni tofauti. Kwa sababu ya nini? Ni malaika ambao walikuja na wakatangaza, wakasema ya kwamba Yesu amekufa, na kisha wakasema ya kwamba kama vile alivyotangaza ya kwamba atafufuka, pia amefufuka. Na ningependa kwa haraka sana nikuletee mambo matatu ambayo yalifanyika katika kifo cha Yesu. Jambo la kwanza, Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alikufa, kulipatikana ama kulitokea mtetemeko wa ardhi, earthquake. Na wakati nina tafsiri katika kufafanua earthquake, ilitokea kwa sababu ya nini? Earthquake ilitokea ikiwa kama ishara ya nguvu zake Mungu. Earthquake. Na siku hii ya leo ningekuombea mtazamaji wangu ya kwamba nguvu za Bwana zikaweza kukushukie katika jina la Yesu. Kana kwamba kuko na shida, kana kwamba unapitia mambo gani, biashara iko chini, kazi umefutwa, unapitia mambo machungu, majonzi, kujiuliza ya kwamba utafanya nini, utaenda wapi, ninakuombea siku ya leo ya kwamba nguvu za Bwana zikaweza kukufikie katika jina la Yesu. Wewe ambao ni mgonjwa, ninakuombea nguvu za Bwana zikaweza kukuponya katika jina la Yesu. Wewe ambaye umekosa tumaini katika mambo ya kujiuliza maswali mengi, ninakuombea siku ya leo ya kwamba nguvu za Bwana, may the power of God to locate you katika jina la Yesu. Kama vile kulipatikana mtetemeko wa ardhi, hata siku ya leo ningetaka nikwambia kwamba nguvu za Bwana
bado zinafanya kazi, na katika siku ya leo ninakunenea nguvu hizo katika jina la Yesu. Jambo la pili ambalo lilifanyika wakati Yesu alikufa, Biblia inasema ya kwamba malaika kutoka juu mbinguni walishuka na wakamwendea Mary Magdalene na Mary yule wa pili, wakamwambia kwamba amefufuka. Ningetaka ushike hii ya kwamba malaika wanatoka juu mbinguni wanakuja kupeana habari njema ya kwamba Yesu amefufuka. Ninakuombea kwamba mtazamaji wangu, rafiki mpendwa, ya kwamba ukapata ujumbe kutoka mbinguni katika jina la Yesu. Kuna mambo yako mengine ni mabaya, familia ni mbaya, sijui kunaenda aje, sijui wamekupangia aje. Ninakuombea siku ya leo ya kwamba ukapata ujumbe kutoka juu mbinguni katika jina la Yesu. Waliosema ya kwamba umefilisika, waliosema ya kwamba ni mwisho wako, ninakuombea ya kwamba malaika wakatumwa wakakushukie, wakakupatia ujumbe wa tumaini, ujumbe wa kuona kesho, ujumbe wa furaha katika jina la Yesu. Kuna mengine wadaktari wamesema ya kwamba mtu wenyu hawezi pona, wengine wamesema alifanyiwa upasuaji na katika ugonjwa ambaye amegonjeka hakufaa kufanyiwa upasuaji, na kwa sababu ya hiyo anaweza kufariki. Ninakuombea siku ya leo ya kwamba ukalipokee ujumbe kutoka mbinguni katika jina la Yesu. Wakati umepokea ujumbe kutoka juu mbinguni, unapatwa na nguvu, unapata tumaini ya kuona kesho na kuendelea katika jina la Yesu. Kuna watu wengine wamesema ndoa yako itafilisika, kuna watu wengine wamesema watoto hawawezi soma kwa sababu ya kazi unaifanya, lakini siku ya leo nakuombea ya kwamba ukalipata nguvu katika jina la Yesu. Kwa sababu ya nini? Kuna ujumbe ambao utakushukia katika jina la Yesu. Kama vile malaika wanashuka na kumwambia wakina Mary ya kwamba amefufuka, hata siku ya leo ninakuombea mpendwa katika jina la Yesu. Kana kwamba kuko na corona, sijui serikali imesema nini, kuna kafyu, kuna mambo mengi yanaendelea, lakini siku ya leo ninakukujia kwa sauti ya kinabii na kukuombea kwamba ukalipokee ujumbe mpya katika jina la Yesu. Katika mwezi wa tano hautakuwa kama mwezi wa nne katika jina la Yesu. Utapokea ujumbe mpya, ujumbe wa tumaini katika jina la Yesu. Jambo la tatu ambalo lilifanyika wakati Yesu alifariki, Biblia inasema ya kwamba malaika alikuja akawasaidia Mary yule wa kwanza, Mary Magdalene, na Mary yule wa pili kulibingirisha jiwe kutoka kaburini na ili wakaweza kutazama. Ningependa ushike hii. Malaika mwenyewe anawasaidia kuondoa jiwe kwa sababu lilikuwa kubwa sana. Siku ya leo kuna mambo ni kikwazo katika maisha yako, hata mengine hauyawezani. Ninakuombea siku ya leo mpendwa ya kwamba malaika wa Bwana, nguvu za Bwana zikakusaidie, jiwe lote ambalo linakuzuia, hauwezi kwenda mbele, hauwezi kurudi nyuma, umejiuliza maswali bila jawabu, umetafuta msaada, umeshindwa utafanya nini, ninakuombea ya kwamba jiwe lote ambalo limekuzuia kwenda mbele kufanya mambo yako likaweza kubingirishwa, likaweza kuondolewa katika jina la Yesu. Kwa sababu ya nini? Tunaye Mungu anayetutetea, tunaye Mungu anayebeba mizigo yetu katika jina la Yesu. Na mahali tumesoma Mathayo 28 mstari wa kwanza hadi wa saba inanipatia nguvu. Kwa sababu ya nini? Malaika wa Bwana anakuja na kusaidia watu wake. Hata siku ya leo ninakuombea mambo yale ni vikwazo ambayo yanakuzuia kwenda mbele kufanya mambo yako, ya kwamba siku ya leo yakaweza kuondolewa katika jina la Yesu. Na watu ambao walikudhihaki, watu ambao walisema ya kwamba huwezi kuendelea, ya kwamba hauwezi kufanya mambo yako vile ambavyo inafaa, ninaomba ya kwamba wakaibishwe. Kwa sababu ya nini? Kuna mambo ambayo Mungu anaenda kuyafanya katika jina la Yesu. Pengine mume wako hana kazi, pengine hata mke wako kule ambako aliandika application ya kuomba kazi imekaa miaka, imekaa muda mrefu. Siku ya leo ninakuombea mambo yote ambayo mpendwa yamekulemea, ambayo umeshindwa kuyafanya, ya kwamba Mungu akatumane yakaondolewe katika jina la Yesu. Hata wengine wetu watoto wenyu ni wagonjwa, unashindwa ya kwamba utawapeleka hospitalini, ukienda kule pesa ni mingi, ukienda kule
unaitishwa sijui kadi ya NHIF, sijui haujalipia, nimekuombea mambo yote ambayo yamekulemea, kwa sababu mpendo tunaye Mungu anayetujali, tunaye Mungu anayetushughulikia mambo zetu, mizigo zetu wakati zimetulemea, kuna Mungu anayetusaidia. Nimekuombea siku ya leo kama vile malaika alivyo bingilisha lile jiwe akawasaidia wapendwa wale, hata siku ya leo ya kwamba akakusaidie katika mizigo yako mizito katika jina la Yesu, na utasimama vizuri, utakuwa na ushuhuda wa kuendelea mbele. Kwa sababu ya nini? Yesu amefufuka, na kwa sababu amefufuka nguvu zake zinafanya kazi katika jina la Yesu. Wacha nikuombee katika jina la Yesu. Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu amekuwa mwaminifu kwa sababu ya kuliamini neno lako, amekuwa mwaminifu kwa sababu ya kupokea ujumbe ambazo zinamtia moyo. Siku ya leo nimemuombea kwa sababu anatazama kipindi hiki, anatazama ujumbe huu, na kwa sababu neno lako ni wewe mwenyewe, na Biblia inasema ya kwamba katika Mathayo 28 mstari wa kwanza ya kwamba wewe umefufuka na bado wafanya kazi. Ninamuombea Mwokozi, kama vile kulipatikana mtetemeko wa ardhi, nguvu zako zikampate mahali popote yalipo katika jina la Yesu. Katika taifa la Kenya, katika kule nje ya taifa la Kenya, zikampate katika jina la Yesu. Ninamuombea Mwokozi, kama vile ujumbe mpya ulishuka kutoka binguni, akapokea ujumbe mpya, ujumbe wa furaha katika jina la Yesu, utakaompatia tumaini na kuendelea katika jina la Yesu. Ninamuombea Mwokozi ya kwamba shida zote ambazo zimemlemea, mawe yote ambayo yamekuwa vikwazo, ya kwamba yakaondolewe katika jina la Yesu. Kwa nguvu zako ya kwamba yote yanawezekana katika jina la Yesu. Si umwezeshe na ili akuwe na ushuhuda ya kwamba mbele za watu ya kwamba yote yawezekana kwako katika jina la Yesu. Ninambarikisha hata katika msimu huu wa corona. Tension ni nyingi, lakini Mwokozi kwa sababu yu hai utamwezesha kuyashinda yote katika jina la Yesu. Nakushukuru na kuinua kwa jina la Yesu, naomba na kuamini. Amen. Asante sana, Mungu akubariki sana, hadi wakati mwingine tutakapopatana. God bless you so much. Amen. Shalom.